na Jenkins wanaenga masomo. Si wanaenga bien. Wanaenga bien. Nana na miengi masomo. Nyamu Shabani. Basi to bako wote watuma hapa kwa masomo. Bako na fundi hapa. Bako nasomea hapa. Hapana sio. Sawa kabisa. Utaomba nini kwa Mungu juu ya Patrice Nyamu Shabani kumiengia masomo hapa Kayanza? Unaweza kumtakia nini? Kumpashie. Unaweza kumtakia nini mbele ya Mungu? Sitaweza kumtakia. Mungu sio anafanya kitu kia bien. Mange Mungu ambariki. Kine maendea yetu ya umugini. Ya Kayanza. Ya Kayanza. Masomo ya mbele ilikuwa kaje? Ya Nyasi. Ni hapa mpata malazi. Masomo ya zamani. Thank you.